utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamepita kwenye mitandao ya kijamii, basi utakuwa umekutana na hii story ambayo ina trend leo kwenye baadhi ya page mbalimbali za udaku hasa Instagram, ambayo inahusu familia nzima ya Diamond Platnumz na mama yake na pamoja na baba yake. Hivi karibuni kuliibuka sintofahamu baada ya mtu Harmonize kuachia ngoma yake ya Wapo na kutembea na kipande cha kwamba kama wazazi ni nguzo ya dunia, kwa nini usiwapende wote, kwa nini mama anacheka baba analia. Sasa hii ni dongo ambayo inasemekana kwamba watu wengi wameweza kusema kwamba kwa hicho ambacho alichofanya Harmonize kwenye ngoma yake ya Wapo, ina maana kwamba alimlenga mtu wake moja kwa moja. Sasa leo bana kulikuwa na interview kwenye kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM na moja ya ndugu wa Diamond Ricardo Momo, na aliweza kutuulisha na kumkana kuwa kwamba mzee Nasib Abdul sio baba yake halisi wa Diamond, bali baba yake halisi wa Diamond ni Salumu Idi Nyange. Kwa hiyo pia kwamba Ricardo Momo aliweza kufanua na kusema kwamba yeye na Diamond ni mtu na mdogo wake, sawa ya maana Ricardo Momo ni mkubwa wa Diamond ni mdogo, na baba yao ni mmoja ambaye ni Salumu Idi Nyange. Hii haikuweza tu kuishia hapo, baada ya watangazaji wa Mashamsham kuamua kumpigia simu mama Dangote na yeye pia akuthibitisha hilo na kumkana live kuwa kwamba mzee Abdul Nasibu, kama mnakumbuka ni picha za mtu ambaye zilikuwa zinasambaa sana za huyu mzee kwamba akilalamika kuwa kwamba ananyanyaswa na Diamond, anakosa matunzo kwa Diamond, na pia kwamba baadhi ya watu ambao wanasema kwamba kwa nini Diamond kwamba anashindwa kumjali huyu mzee, kwa nini mzee ambaye mbele hata kama hakuonyesha matunda kwa kama hakutoa matunzo yoyote, ni hisi sana anashindwa kufanya malezi angalau support kwa sababu baba kwa mzee. Sasa hii bwana mama Nasibu ama mama Diamond Platnumz anaweka kana live mzee na kumchana kusema kwamba huyu sio baba yake halisi wa Diamond, Nasibu Abdul alikana mbele ya damu ya damu ambayo ilikuwa ndogo ya kwamba huyu mzee alihusika tu kama katika nini kumlea ya damu. Pia kwamba mama Nasibu Abdul ya madamu ni kati ama aliweza kuweka wazi nani baba yake Diamond, na kuna picha ambazo mpaka sasa zina trend kwenye mitandao za kijamii zikimuonyesha mzee Salumu Idi Nyange ambaye ndo baba yake halisi wa Diamond, ambaye ndo baba yake halisi wa Ricardo Momo. Na watu pia wamekuja kusema kwamba kwa nini kwamba mama ameshindwa kuwa mwazi tokea zamani, na baadhi ya media na baadhi ya vitu mbalimbali hapa nyumbani Tanzania viliweza kumtafuta mzee Nasibu Abdul na kuweza kusema kwamba mama yake Diamond ni mtu ambaye hajielewi na anaenda kwa mipuku, kama ni kweli kwamba mimi si babake mzazi Diamond, kwa nini kwamba alishindwa kumweka wazi tokea mtoto alikuwa mdogo, lakini kwamba ameanza kusema sasa hivi baada ya kuona kijana amepata mafanikio. Kijana wengine hapo awali walishindwa kuthibitisha kwamba mzee Nasibu Abdul sio baba yake halisi Diamond, lakini baada ya mama kuona kwamba Diamond amefanikiwa, ama Diamond amepiga hatua kufanikiwa, Diamond pia amekuwa maarufu, kwa hiyo hakuna sehemu sahihi ya kumzidi ya kumdhalilisha mzee Nasibu Abdul. Na kingine ambacho mzee Nasibu Abdul alichoweza kusema kwamba ataenda kuwafungulia mashtaka na atamfungulia mashtaka Diamond Platnumz kwa kutumia jina lake, kwa sababu ni kosa kisheria na miliki mali yote ambazo anamiliki Diamond kwa kutumia jina la mzee Nasibu kweli kwamba duniani sasa hivi kwamba mtu ambaye anajua uhalisia wa mtoto ni mama, yani kwamba kwa mfano kama mtoto baba yake halisi ni nani, ni mama. Kwa hiyo kuna siri kubwa sana kati ya mama na baba wa mtoto, yani kwamba umezaliwa, je, unajua nani baba yako? Kwa hiyo mama ndio anajua kwamba wewe mtoto huyu baba yake huyu, na ndio hicho ambacho kichofanyika kwa Diamond, kwa sababu mama Diamond Platnumz ameweza kuficha kitendo, ameweza kuficha siri mpaka pale leo Ricardo Momo alipoweza kuivumbua ile swala, na yeye ndo kuulizwa kwa siri na kusema. Kwa hiyo takriban miaka 31 ameweza kulificha na hakuliweka wazi, na watu mpaka leo walikuwa wanajua kwamba Diamond Platnumz baba yake halisi ni mzee Nasibu Abdul, ambaye tunaona mzee kwa sasa anahangaika sana na maisha magumu, yani anayumba huko na kule bila kufanya mafanikio yote, na wakati
mwanaye ni moja ya watu ambao wamefanikiwa sana. Kumbe kulikuwa na siri ambazo zimejificha ndani ya kapeti ambazo watu ambao wako nje walikuwa hawajui ukweli wa hili jambo, kwa kwamba huyu mzee ambaye anashendi kwa sasa anauza mitumba, kumbe sio baba yake halisi Diamond, bali kumbe baba yake halisi Diamond alishafariki zamani, ambaye alikuwa anaitwa Salumu Idi Nyang. Sasa meneja wa zamani wa Diamond pia, kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapitapita kwenye mitandao ya kijamii, basi utakuwa unakutana na hii story ambayo ina trend leo kwenye baadhi ya page mbalimbali za Udaku, hasa Instagram ambayo